Ah, alright, sawa. Ah, mtazamaji, watu wameishi kujiuliza kwa nini ringtone Apoko anakuanga na machungu sasa. Ai, itakuwaje jamaa wetu licha kwamba basi anasema anafanyia kazi Mwenyezi Mungu ndio ako mstari wa mbele kuweza kutoa matusi, ndio wa kwanza kuita watu ng'ombe, na ndio basi mtu wa kwanza ambaye basi anaongea mbaya mbovu katika jamii shasha. Na ikiwa ni siri moja iliyo kabambe tena zaidi, na ikiwa ni pasi na kupoteza wakati, nami ninakuja kwa handari ya shasha. Asante sana. Na ndio tunarudi basi mtazamaji, wakati wa kitambo zaidi, mwaka wa 1973. Ni nyakati za kitambo ama ukipenda nyakati za babu za babu za babu za babu za babu za babu, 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 babu zetu yani. Na hizi ni nyakati hata basi wengi wenu amkuwa mezaliwa, lakini mimi nilikuwa Arizona hizi sasa. Ala, na ndio basi ni wachomo popote pale mlipo, watu wa Dugono, watu wa Sonorua, elewa basi watu wa Sonorua wanapakana karibu sana na watu wa Kaburi. Na kwa hivyo basi, kwa heshima zaidi, tuweze kuingilia moja kwa moja hadi kule upande wa Kisii sasa. Tunakunja kupata hizi ni nyakati na ambazo ringtone alikuwa ni kipii. Unaona? Na akiwa kipii, jamaa wetu mtazamaji huyu ringtone Apoko alikuwa anapenda sana kuenda Sunday school. Asante sana. Licha hivyo, alikuwa basi anaimba kwa kwaya. Unaona? Kwaya yao inaitwa kwa harusi na wanaenda kuimba sasa. Lakini kwa zile kwaya ama basi kwa zile harusi, kuna kitu ambacho kilikuwa kinamfanyikia jamaa wetu na aliweza kuumwa sana. Ai, ungeshindwa kwa nini basi pia ringtone anakuanga amekodoa macho stairi? Unaona, hizo zote ziliweza kutokana na hii harusi. Tegea dugu brother mpenzi mtazamaji, manake this time round nitakuja kukufahamisha kila kitu sasa. Asante sana. Pozi pozi tena pozi kibisha shasha. Kwa harusi zote ambazo ringtone aliweza kwenda, alikuwa anakosa chakula. Ai, makosa makubwa sasa. Na tunakuja kupata hii ni harusi ya 35. Unaona? Kila time sahani yake ikiwekwa chakula inaisha. Jamaa wetu alipatwa na machungu. Ringtone aliweza kukasirika mtazamaji. Ai, licha hivyo aliweza kupitia hapa akakutana na kipi kingine, ndio huyu Njogoshi. Bado alikuwa contestant kama hiyo. Njogoshi vile vile akaweza kumwambia ringtone, wewe vile Yesu aliweza kupigwa vita, unadhani ataweza kurudi? Zile vitu ziliweza kumtia wasiwasi kijana wetu sasa. Na kutokana na hiyo siku, ringtone basi akaweza kuogopa, sababu hapa ni Kenya na Yesu aliweza kusema kwamba atarudi kama mwizi, na huenda basi akirudi kama mwizi aweze kupokea kichapo namba. Na kwa hivyo basi ringtone akapatwa na wasiwasi. Kupatwa na wasiwasi, akagoroka. Hayai. Jamaa wetu aliweza kuguruka stairi kama hiyo. Na kwa hivyo hizi vitu zote anasemanga sikupenda kwake. Ai, chekia maneno shasha wala la yaye. Lakini kuliweza kuchimoka msamaria mwema shasha. Msamaria mwema ni nani? Hiyo yote nitakuja kukuonesha kwenye sehemu ya pili shasha. Lakini this time round ni kicheki. Naona picha letu ringtone na crucified ni misha misha akabishi. Ni wakama studio top ranking selector, ranking afro, the Indian guru, ringtone crucified, misha misha.